Oh, hello. Eat. I am New Witch Esma, and this is New Witch and Deng. Say hello, kids. Hello. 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 Thank you.
Na mungu wa kama mtoto mzali
kuzaliwa. Kwa heri ya kuonana majaliwa. Kwa heri ya kuonana majaliwa. Ebejo, ore tenito kia lotu na kia kenta indule video isita nole na ishipa kino lwe meneja. Kale, mitoto kito angia na neme kwenye. Yuti mikira na ashipa. Mitoto kia ashe. Meneja ashe no sasu jimejo nina. Ashe. Ebejo, thank you. Thank you. Thank you, nikifanya nini? Ebejo, isia kai bole, kikira na nini. Mungu akubariki. Asante.